Kinara wa Azimio Raila Odinga amewataka wafuasi wa Azimio kujitokeza katika maandamano ambayo yanatarajiwa kuandaliwa mwezi Machi tarehe 20. Maandamano hayo bila shaka yatalenga kuipa serikali ya Rais William Ruto shinikizo la kushughulikia baadhi tu ya changamoto zinazokumba Wakenya ikiwemo gharama ya juu ya maisha. Wanaweza kufanya mgomo. Wanaweza vile vile kukaa pamoja. Na vile vile kupeleka kumbukumbu kwa shirika zote. Hayote yanakubaliwa na sera yetu. Katiba letu vile vile nasema ati uwezo katika Jamhuri ya Kenya iko mikononi ya wananchi wa Kenya. Wananchi wanaweza kutumia hiyo uwezo wao wenyewe au wanaweza kutumia hiyo kupitia kwa viongozi ambao wao wenyewe wamechagua. Sasa kwa sababu bwana Ruto amejaribu kununua viongozi wengine na vile vile amejaribu kununua mahakama, sasa ni saa ya Wakenya kutumia hiyo uwezo na nguvu kupitia hiyo fungu ya katiba yao mikononi mwao ili waweze kuleta mabadiliko. Na tumesema hiyo ndio sisi tutafuata. Wakenya kuanzia leo watagoma, watafanya maandamano, wataungana pamoja kwa njia ya kutetea mabadiliko katika taifa letu. Na haya yote yatakuwa ni njia ya halali. Watu wataweza kugoma na kufanya maandamano. Wengine wanaweza kwenda kwa vituo vya serikali. Wanaweza kwenda hata kwa zile nyumba ya serikali. Ni nyumba ya taifa ni ya wananchi. Wanaweza vile vile kuungana pamoja na kukaa pamoja na kugoma. Wanaweza kugoma wasiende kwa kazi vile wanavyotaka. Wanaweza kufanya maandamano huko kokote pale wao wako. Kazi ya serikali ni ya polisi ni kulinda wananchi. Wakifanya hayo, mradi tu polisi wajue ya kwamba wananchi watafanya maandamano, kazi yao ni kulinda wananchi, sio kunyanyasa wananchi. Na sisi vile vile tumesema hatuna uoga wowote, hatuwezi kutishwa na mtu yoyote. Tutalinda sheria na katiba ya taifa letu dhidi ya wale ambaye walikuwa wamewekwa pale kwa njia ya kibandia. Tuna hakika ya kwamba Ruto na wenzake hawakushinda uchaguzi katika taifa letu. Sisi kama wanaazimio tunajua matokeo ya uchaguzi. Sasa kwa sababu jamaa wamekataa ukaguzi wa nyungu ile pale matokeo yalipelekwa, wa Kenya wana uwezo na sasa watatumia hiyo uwezo kufanya yale ambayo wanataka. Kwa hivyo tunasema kazi imeanza leo. Wakenya sasa wako tayari na wamepewa fursa ya kufanya yale yote ambayo tumetaja. Alafu mwisho tumesema ati tuko na dira na tarehe 20 ya mwezi huu wa Machi. Tarehe 20 ya mwezi huu wa Machi Wakenya ambao wanafuata Azimio na hii chama ya kulinda demokrasia katika taifa letu watakuja Nairobi. Ni siku ya Nairobi. Watakuja Nairobi na kutakuwa na maandamano makubwa hapa katika taifa la Nairobi kutaka serikali ambayo itaweza kulinda haki yao na sheria zao. Wakakisha kama Wakenya wote wanapata yale ambayo wanataka. Wakikatisha kwamba gharama ya maisha itarudi chini. Wakenya ambao ni wagonjwa wataweza kupata matibabu kwa njia sawa sawa. Vile vile wale watoto wetu ambao wanataka kusoma watapata fursa ya kusoma.